Ndani ya jumba hili la kifahari walijipa makao bila ruhusa ya mwenyewe, wakijimakini na kuishi ndani kwa muda wa siku sita, kiasi cha majirani kudhani kwamba walikuwa wameachiwa umiliki wa nyumba na Michael Madheka. Walikaa kama wiki mzima hapa, wakafua samaki hapa kwa fish pond, wanaenda kupiga pale na pamoja na ugali, kila kitu alikuwa anaishi hapa. Usiku ulipoingia kabla ya kulala kwenye kitanda cha Madheka, walitoa vitu vilivyo ndani ya nyumba kisiri. Vyombo vingine wakivificha hapa, huku wakifanikiwa kuiba vitu vyenye thamani ya shilingi 600,500. Na hiyo wizi ilianza kwa duka yetu ile kwa hapa Matu, wamebeba mali, then wakakuja hapa tena kwa boma yetu. Michael na familia yake walikuwa safarini, vituko hivyo vikitokea, taarifa kuhusu yaliyokuwa yakijiri wakizipata kutoka kwa jirani. Walikuwa wamepita upande wa nyuma, wakapanda kwa ukuta. Maafisa kutoka kituo cha polisi cha Matu walifanikiwa kuwakamata wanne, huku mmoja anayetafutwa kwa udi na uvumba akiwa ni mwanamume anayesemekana kuwa mwanajeshi wa KDF aliyetajwa na washukiwa wanne waliokamatwa. Saida Swale, Nipashe Wikendi.